Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nimepitia vyombo mbalimbali vya habari vya kimagharibi ambavyo vimeweza kuripoti taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni juu ya vikwazo vya Urusi ambapo Marekani anaonekana kuweza kuchangia kwa asilimia kubwa. Ambapo kiujumla ni kwamba rais wa taifa la Marekani Donald Trump ametangaza vikwazo vikubwa dhidi ya makampuni mawili makubwa zaidi ya mafuta yaliyo chini ya serikali ya Urusi. Vikwazo hivyo dhidi ya Urusi vimewekwa huku Trump akilalamika kuwa mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin yanayolenga kuvimaliza vita vya Ukraine hayazai matunda. Hatua iliyotangazwa na Marekani Jumatano dhidi ya makampuni ya mafuta ya Urusi ya Rosenfeld na Lukoil imechukuliwa baada ya miezi kadhaa ya wito wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kumtaka Trump aiwekee Urusi vikwazo vikubwa zaidi katika sekta mafuta ya nchi hiyo. Marekani imeiwekea Urusi vikwazo hivyo wakati katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte akiwa mjini Washington kwa mazungumzo na Trump. Rutte amesema kuwa Putin atakubali kusitisha vita na Ukraine ikiwa tu ataendelea kushinikizwa. Muda mfupi baada ya Marekani kutangaza hatua hiyo, Urusi kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova imesema vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya sekta yake mafuta ni hatua isiyo na tija na inahatarisha juhudi za kidiplomasia za kuvimaliza vita vya Ukraine. Na kwa upande wake, aliyewahi kuwa rais wa Urusi Dmitry Medvedev ameeleza mapema Alhamisi kwa uamuzi wa Trump kufuta mkutano wa Budapest na kuweka vikwazo dhidi ya makampuni ya mafuta ya Urusi unaonyesha kuwa Marekani ni adui wa taifa hilo na iko mbioni kuingia vitani na Moscow. Aidha, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye kama ilivyo ada ameipongeza hatua iliyochukuliwa na Marekani akitaja kuwa ni hatua muhimu, na Zelensky amesema uamuzi huo ni ishara muhimu kwa nchi nyingine duniani kuungana kuiwekea Moscow vikwazo. Naye mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas ameupongeza utawala wa Trump kwa vikwazo dhidi ya sekta nishati ya Urusi na kuongeza kuwa ni ishara muhimu. Na hayo yanajiri wakati ambapo Umoja wa Ulaya kwenye hatua tofauti umekubaliana kuchukua hatua mpya dhidi ya Urusi zinazolenga kuyadhoofisha mapato ya Urusi yanayotokana na gesi na mafuta. Itakumbukwa kuwa viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kufanya mkutano mjini Brussels Alhamisi, huku moja ya ajenda yao ikiwa ni kujadili namna ya kuisaidia zaidi Ukraine katika mzozo wake dhidi ya Urusi. Na nikwambie pia, licha ya Trump kufanya hivyo, Umoja wa Ulaya umezijumuisha kampuni 3 za China vikiwemo viwanda viwili vya kusafisha mafuta na kampuni ya biashara ya China Oil katika orodha ya vikwazo dhidi ya Urusi na kwa kusaidia biashara ya mafuta ya nchi hiyo. Viwanda hivyo viwili vya China vina uwezo wa kusafisha mafuta takriban mapipa 600,000 kwa siku, sawa na 3% ya uwezo wote wa China wa kusafisha mafuta. Uamuzi wa EU unadhihirisha wasiwasi unaoongezeka kwamba baadhi ya kampuni za nishati za China zinaisaidia Russia kuepuka athari za vikwazo vya magharibi. Hatua hii imekuja sambamba na msimamo wa nchi wanachama kundi la G7 ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha Urusi inapungukiwa na mapato kutoka kwenye mauzo ya mafuta na gesi. Lengo kuu ni kuikatia Moscow njia za kujipatia fedha za kufadhili shughuli za kijeshi nchini Ukraine. Mbali na viwanda hivyo viwili, EU pia imeiweka kwenye orodha vikwazo kampuni ya Tianjin Shishan International Trading Company ya China. EU imesema kampuni hiyo imekuwa ikisaidia Urusi kukwepa vikwazo kwa kusafirisha bidhaa zenye asili ya Umoja wa Ulaya kupitia njia ya mlango wa nyuma. Serikali ya China wao wamelaani vikali hatua hiyo, wakieleza kutoridhishwa na upinzani mkali dhidi ya uamuzi huo wa EU. Msemaji wa Wizara ya Biashara ya China amesema kuwa Beijing itachukua hatua kulinda haki na maslahi halali ya kampuni zake, na kwa mujibu wa EU kampuni ya Yulong, Liangyang na China Oil ni wanunuzi wakubwa mafuta ghafi kutoka Urusi na hivyo kutoa chanzo kikubwa cha mapato kwa serikali ya Moscow. Yulong ambayo ni kiwanda kipya zaidi cha kusafisha mafuta nchini China chenye uwezo wa mapipa 400,000 kwa siku imetajwa kuwa miongoni mwa wateja wakubwa wa mafuta ya Urusi kupitia viwanda vya Urals na Espo kutoka Urusi na kiwanda cha Liaoyang Petrochemical kilichoko kaskazini mashariki mwa China kina uwezo wa mapipa 200,000 kwa siku na kinafanya kazi kama kampuni ya kusafisha mafuta na kemikali. Na hadi sasa kampuni hizo zote hazijatoa maoni kuhusu hatua ya Umoja wa Ulaya, huku mvutano wa kidiplomasia kati ya Beijing na Brussels ukiendelea kuongezeka siku kwa siku.
Sasa hayo yakiendelea, Umoja wa Ulaya unapanga kutumia mali za benki kuu ya Russia zilizozuiliwa barani Ulaya kufadhili ulinzi na ujenzi wa Ukraine bila kuzitaifisha rasmi kupitia mpango wa mkopo wa fidia wa kipekee. Mali hizi zenye thamani ya mabilioni ya euro haziwezi kutaifishwa moja kwa moja kwa mujibu wa sheria za kimataifa, lakini EU imebuni njia ya kuzitumia bila kuvunja sheria hizo. Tume ya Ulaya imependekeza mpango utakaowezesha serikali za Umoja wa Ulaya kutumia hadi euro bilioni 185, takriban bilioni 217 kati ya euro bilioni 210 za mali za Urusi zilizozuiliwa barani Ulaya. Hii itafanyika bila kuzinyang'anya rasmi, bali kwa kuzitumia kama dhamana ya kifedha kufadhili Ukraine. Mwanzoni mwa vita, kampuni ya Euroclear ya Ubelgiji ilikuwa ikishikilia hati fungani za benki kuu ya Urusi. Hati hizo zilipokomaa, fedha zilizotokana nazo zikabaki zimekwama kutokana na vikwazo vya EU. Mpango mpya unapendekeza Euroclear iwekeze fedha hizo katika hati fungani zisizo na riba, yani zero coupon bonds, zitakazotolewa na Tume ya Ulaya. Fedha zitakazopatikana kupitia uwekezaji huo zitatumika kama mkopo wa fidia kwa Ukraine unaotolewa kwa awamu kulingana na mahitaji. Ukraine italipa mkopo huo tu baada ya kupata fidia rasmi kutoka Urusi mara vita vitakapomalizika, ikiruhusu Kiev kutumia fedha sasa bila kusubiri makubaliano ya amani. Kwa sasa zaidi ya dola bilioni 300 za mali za serikali ya Urusi zimegandishwa duniani kote, huku euro bilioni 210 zikiwa barani Ulaya. Kati ya hizo, euro bilioni 185 zipo Euroclear na euro bilioni 176 tayari zimegeuzwa kuwa fedha taslim. Tume inakadiria kuwa euro bilioni 140 zinaweza kupatikana mara moja baada ya kulipia mkopo wa G7 wa awali kwa Ukraine. Mpango huu unalenga kuhakikisha Urusi inaendelea kuwa mmiliki wa fedha hizo, lakini EU itakuwa imewekeza kiwango sawa katika hati fungani zake zenye dhamana ya juu. Kwa maneno mengine, fedha hazitanyang'anywa bali zitazungushwa ili kusaidia Ukraine kwa muda mfupi. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema hatari ya kifedha itagawanywa kati ya wanachama wote wa EU. Wakati huo Waziri Mkuu wa Ubelgiji Bart De Wever amesisitiza kuwa nchi yake haitakubali mpango huo bila msingi wa kisheria madhubuti na uwiano sawa kugawana hatari. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili katika mikoa ya Dnipropetrovsk na Zaporizhzhia katika muda wa saa 24 zilizopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi. Hayo yakiendelea, vyombo vya habari vya Ukraine vimesambaza habari za uongo kuhusu madai ya mgomo wa wanajeshi wa Urusi kwenye shule huko Kharkov. Chanzo katika vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi kinathibitisha. Vile vikosi vya Ukraine havikutarajia shambulio la Urusi kwenye kisiwa cha Karantini huko Kherson, na timu ya washambuliaji ya Urusi imechukua udhibiti wa vifaa muhimu mara baada ya kutua, kulingana na kamanda wa kikosi cha upelelezi ambaye alizungumza na vyombo vya habari. Kwenye uwanja wa kivita, mkutano wa kilele wa Russia na Marekani mjini Budapest unapaswa kumsaidia rais wa Marekani Donald Trump kuelewa uhalali wa kimaadili na kisiasa wa operesheni maalum ya kijeshi. Jaji wa zamani wa mahakama ya juu ya New Jersey, mchambuzi wa Marekani na mwanablog Andrew Napolitano anasema katika mahojiano. Lakini nikwambie, pendekezo la amani la kutatua mzozo nchini Ukraine lisifanane na makubaliano ya kusitisha mapigano yanayosimamiwa na Marekani huko Gaza. Jaji wa zamani wa mahakama ya juu ya New Jersey anasema pia juu ya hilo. Ila msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov yeye alinukuliwa akisema mkutano unaandaliwa vyema kati ya Trump na Putin na hakuna mtu ambaye anataka kuharibu chochote. Anataka kuharibu mazungumzo hayo ambayo yanaonekana kwenda vizuri. Kwa hiyo lolote linatarajiwa linaweza likafanyika. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.